Mtoto basi akaanza kulia. Naona mtoto ameumia tayari. Hasa nikaanza kupambana na mama, kupigana sasa naye, kutetea mtoto wangu. Jirani yule anaingia kati. Mara ile sindano ameifuta iko chini. Sasa damu zinamwagika huku napigana sina nguvu. Mimi naitwa Lydia Mokua, nimesaliwa Kisii, upande wa Keroka. Tumesaliwa mahali pale, tumekaa pale. Sisi kwetu tulikuwa tumesaliwa watoto 7. Mimi ni wa 5 na mimi ndio last born kwa wasichana. Wavulana 4, wasichana 3. Sasa tumelelewa mahali pale. Baba yetu alikuwa ni mwalimu. So maisha tuliendelea vizuri, tukafika ghafla baba yetu akawa sasa ni mlevi, anapata pesa, hatusaidiki, maisha ikawa na changamoto. Tukawa sasa ni shida, maisha tulikuwa tunateseka. Sasa zingine tunasoma, tukienda tukilima, tukifanya vibarua. Maisha ilikuwa ni ngumu sana pale nyumbani. Mpaka sasa tukafika wakati ndio sasa nikaanza kusoma. Nilipoanza kusema nilienda shule nyingine inaitwa Gekano kwa hapo nyumbani. Ndio nilianzia class 1 mpaka class 8. Nikafika mahali pale tukafanya mtihani tukapita. Wakati mimi nilipokuwa sasa nimepita mtihani, kuna mwenzangu ndugu yangu mwingine alikuwa nyuma yangu na akawa ako class 7 yuenda class 8 kufanya mtihani. Sasa wakati ile naenda kufanya nimefanya mtihani nataka kwenda shuleni, nilikuwa natamani sana kusoma. Maana nilikuwa napenda kuwa daktari ama kuwa mwalimu. Lakini wakati huo nimemaliza class 8, babangu nikamwambia mimi nataka kusoma. Babangu ananiambia na school fees. Wakati baba alikuwa ananiambia hana pesa ya kunipeleka shuleni. Hiyo kitu iliniumiza moyo sana. Nilikosana na babangu nikawa simuongeleshe mwaka mzima. Kwa sababu hataki kunipeleka shuleni na hana pesa. Na hilo walimu ameacha. Akapitia alitai yuko nyumbani. Sasa ikawa ni ngumu mamangu kungangana kukula, tulikuwa hata tunalala njaa. Kama uji ndio ulikuwa chakula chetu nyumbani kwetu. Hasa ikawa maisha ni hivyo mwishowe. Sasa nikawa kama uendi shuleni kusoma, next ni kuolewa. Hasa nikawa nimechukia kuolewa kwa sababu bado niko mdogo na mimi nataka kusoma. Hasa niko ndani kwa nyumba. Mamangu wakitoka na babangu wakienda, mimi nilikuwa nakaa ndani ya nyumba najifungia ndani ya nyumba. Wanaume walikuwa wanakuja, lakini najifungia ndani ya nyumba. Wataitana nimejificha ndani ya nyumba nimenyamaza. Wakati sasa nikasema badala nitafute kitu naweza fanya nitoke hapa nyumbani sitaki kuolewa. Nitafuta kazi ya nyumba Nairobi. Nilienda Medi. Nikafika pale Nairobi nikafanya mwezi mmoja. Nani alikutafutia kazi? Jirani yangu. Nilipofika pale Nairobi nikakaa mwezi mmoja. Wakati nimefanya ile mwezi mmoja, mwezi wa pili, huyo baba mwenyewe nyumba alikuwa anafanyia kazi, alikuwa na bibi na mtoto, na bibi yake alikuwa mjamzito. Hasa huyo baba alikuja akaniambia siku moja ya kwamba anaweza nipatia mimba nikapata mtoto nikalea. Nikikumbuka nimekimbia kutoka nyumbani nisiolewe. Na sasa ananiambia nipate mtoto. Nikasikia kama nimekuwa kuchanganyikiwa. Kwa nini alikuwa anataka upate mtoto? Kama bibi yake alikuwa mtoto. Sasa wakati yule bwana alikuwa ameniambia hivyo kwa sababu bwana anatoka kazini saa 8 usiku. Akiingia mke wake amelala. Mimi ndio nimpasie chakula moto, nimpelekee maji kwa bavu. Yaani mimi nilikuwa namhudumia kama bibi pale. Nadhani hiyo ndio ilikuwa inamfutia. Bibi yake amelala. Sasa hiyo kitu ilikuwa inamfutia sana. Nikasema hapana. Hiyo sasa hiyo aliponiambia vile nilitoka nikapigia mamangu simu. Nikamwambia mwambie huyu mimi nataka kuja nyumbani. Maana mwambie kuna kitu urgent nataka kuja kufanya nyumbani. Mamangu aliwapigia simu akawaambia niende nyumbani. Sasa hiyo bwana aliponiambia vile nilipata mke wake kazini, bibi yake alikuwa anafanya kazi ya saluni. Nilienda pale nikilia sana. Nikamwambia mke wake, mimi bwana ameniambia hivi na hivi. Sasa mimi bibi yake akaniambia turudi kwa nyumba. Tulifika kwa nyumba, bibi yake alipika hiyo siku. Aliniambia bwana aingie kwa nyumba mapema. Bwana alipokuja ndani ya nyumba, yule bwana tukakula. Alijaribu kukusa bwana alikataa. Akasema kusema vile. Mimi nilitamani nitoke saa hiyo siku niende. Lakini walinisuiria kwa hiyo nyumba. Wakasema utatoka hapa. Wakanituliza nikatulia. Baada ya siku 2 walinikatia tikiti kwenda nyumbani kwetu. Wakati huyo bwana ndiye alinipeleka stage.
Hakunipeleka stage ya kwenda kwetu Kisii. Aliniacha town. Sijui mahali maana mimi ni mgeni wakati tulikuwa Kitengela. Nimetoka Kitengela nimeleta Nairobi town ameniacha. Sijui stage ya kwenda nyumbani. Na that time wakati ukiuliza mtu Nairobi akupeleke mahali anakupoteza, akuibia ama akufanyie kitu kibaya. Ilikuwa wakati huo. Lakini pata mzee mmoja nikamuuliza, huyo mzee akanipeleka Garissa kwenda stage kwetu Kisii. Nikaingia kale nikafika nyumbani vizuri. Nilikaa nyumbani kawa tena nachukia hiyo kazi. Nikikaa pale nyumbani wanaume ndio wanakuja wanataka niolewe, nakataa. Najificha bado. Nikakuja nikapata kazi kuja na Mombasa. Kazi ya nyumba. Alikuwa ni my cousin. Nilikuja hapa kwanza kumfanyia kazi. Nilifanya kazi ya nyumba. Wakati huo nikafanya kazi, kafika wakati nataka kuchukua ID. Kazi yako mlipatana naye nyumbani sasa? Mamake yuko kule kwetu karibu. Ndiye alitumana niende huko. Nilipofika hapa sasa kufanya ile kazi nikawa nataka kuchukua ID. Akaniambia niende chukue documents nyumbani, nikachukua nikaleta. Akaangalia akaniambia naona umepita. Mbona hujaendelea kusoma? Wakati huo nimemaliza miaka 2 nyumbani. Nikamwambia nilikuwa nataka kusoma lakini babangu hakuwa na uwezo wa kunisomesha. Ndio sasa yule kasi na akaniambia nikupeleke shule sasa utasoma. Nikamwambia nataka kusoma. Akanambia basi tukauliza skuli tukapata skuli hapa Mombasa. Tukawa tunataka kwenda kunywa uniform kwanza. Familia yake iliinuka. Ikasoma ikasema unasomesa wewe kama nani? Wakainuka kabisa ikawa nifita mahali pale sina mali. Nikamwambia kwa vile wataki nisome. Wewe fanye hivi, nipeleke kosi yote nifanye. Akanambia basi chagua kosi, nikachagua kosi ya kushona nguo. Nilienda kwa miaka 3 fashion, dressmaking na tailoring. Nilifanya ijapokuwa nilikuwa na changamoto, nilikuwa na shida mara materials zinatakikana pale. Kasi yangu singine amechamu, amekuwa amekasirika, yani nilikuwa na changamoto. Kwenda kufanya mtihani, hiyo pesa ya kwenda mtihani ilikuwa ni shida. Yani mpaka yani sijui nifanye nini ndio nipewe hiyo pesa. Nilikuwa na uchungu. Hata nikienda kwa mtihani ni Mungu alikuwa na yani ni Mungu nilipita ile mtihani. Nilipita dressmaking nilipofanya nikapita, nikapata certificate niko nayo. Tailoring nilipata certificate niko nayo. Fashion and design nilifanya hata niko na nguo ya harusi tulishona. Tulipomaliza safari sasa kazi yangu akanunua mashine. Nikatafuta vile nitaanza kushona. Nilipatana na mama mmoja. Akaniambia alikuwa anaosha mama nguo. Nikapata yule mama pale nikaanza kushona pale kufanya repairing. Akaniambia nataka nikuingize chama. Iliingia chama 200 shilingi kwa siku shilingi 200. Wakati nilianza ile chama nikasema mimi nataka kuwa wa mwisho. Wakati nilipopeka hiyo pesa ilikuwa ni 14,000. Nilimwambia yule mama, "Hii pesa nifanye nini? Maana hata sitaki kasi yangu ajue kwamba nacheza chama." Yule mama akaniambia hii pesa nataka tununue beri, nikuanzishe biashara kwa maana walikuwa wanazunguka masoko. Nilifungua beri ile pesa nikaanza biashara. Tukaanza kusunguka masokoni kweli nilikuwa tunauza napata pesa nikaona naanza kuinuka. Wakati baada kuinuka vile yule kasi yangu akaniambia nataka nimpatie 5,000 kwa ile pesa. Sasa nimefungua beri ya kwanza imeisha, ya pili nimeenda nimefungua. Sasa nimeanza kuuza zile pesa nilipopata ile akanitisha 5,000. Nimepatia ile pesa, hakuniregesha ile pesa. Sasa ikawa ni ngumu kwenda kwa tena kuchukua mzigo. Ile pesa nimepata ingine nimeuza ikabidi naenda Kongoya nachukua nguo zile ambazo nasanunua kamera nchini. Ni usepare tukaanza siwezi kununua maana pesa imeenda. Wakati kule nilikuwa na changamoto. Nikaacha nikafikia nikasema hapana. Mimi mahali nimefikia nataka kuolewa. Wakati ilipofika ilikuwa ni Christmas hivi 31st nilipiga magoti chini. Na sasa hiyo umekaa muda miaka ngapi Mombasa? Hapo Mombasa nilikuwa kwa hapo ukaa kwa kaseni yangu. Sio almost miaka 10. Sasa nilipotoka pale nikasema nataka kuolewa. Ilikuwa 31st kuelekea kufika mwaka. Usiku huo nilipiga magoti nikamwambia Mungu nataka unipe mume. Na sitaki mume wa kunichezea. Mimi nataka kukaa kwa ndoa ili nijiendeleze maisha yangu na mume wangu na watoto wangu. Hiyo ndio itachi sana nilikuwa nahitaji kwa ndoa. Wakati huo nikapata na baba mtoto wangu. Nilipatana naye, alikuja hapa kwa kazini yangu akajieleza. Kazini yangu akasema ina shida. Tukaanza maisha. Akaongea na wazazi wangu. Alitoka hapa akaenda nyumbani kwetu akaona wazazi wangu wakaongea. Sasa tulianza maisha hapa. Tulipoanza maisha akaniambia kuna kiwanja amenunua lakini hajamaliza. Ikapita sasa tungangane tumalize ile ploti. Tulipomaliza ile ploti kulipa nikamwambia nataka nikae miezi 6 kwa nyumba ya kurentisha. Tuchenge hata nyumba ya matope mahali pale ili tuanzie pale tukizunguka nyumba yetu nzuri. Tuchenge pale tuinuke tuanze maisha yetu. Sasa ile shamba nyinyi wawili ndio mlinunua na mkalipa nyinyi wote. Nyumba. Sasa kutoka pale tulipochenga hiyo nyumba tukasimamisha tukatoka pale tukaingia pale. Tulipoingia pale tulianza maisha.
Ilipofika wakati mume wangu anaenda nyumbani kwao, wakati niko ujauzito mimba ya kwanza. Wakati alipoenda nyumbani mimba ile ilikuwa miezi 6. Kufika pale nyumbani, akaenda nyumbani akakaa wiki 2 aliporudi. Aliporudi tu alibadilika ghafla. Nasa tusielewana kwa nyumba tunainukiana. Hayuko karibu na mimi, ameanza kwenda nje. Baada ya mwezi mtoto alikufia tumboni ghafla. Nikimwambia niko hospitali nini, anielewi. Mpaka yani nilipokuja kumuita niko hospitali, nimeenda skani, mtoto amepatikana amekufa. Nilimuita, nikuja, nikamwambia mtoto amekufa. Nikamwambia mtoto amekufa na yuko tumboni. Hapo ndio alistuka, niliona ni kama alifunguka. Ndio tukaenda hospitali, nilikaa hospitali siku 3 mtoto atoke tumboni. Daktari walitumia dawa, walijaribu ili sikindikana. Lakini kwa kuna daktari mmoja aliniuliza umeokoka? Nikamwambia nimeokoka. Daktari yule akaniambia ya kwamba tushuke tuombe. Nilikuwa kwa kitanda, nikashuka tukaingia maombi. Tuliomba, akaniambia mwambie Mungu kitu akutendee ili mtoto atoke tumboni. Tuliomba, nikamwambia Mungu kifika kesho yake mtoto atakuwa ametoka tumboni. Na kweli Mungu alitenda. Mtoto kesho yake mtoto alitoka tumboni. Mtoto alitoka mwenyewe. Tukasika. Mahali bado hospitali bili ilikuja juu. Ile bili ilikuwa 17,000. Pale sina pesa, just 3,000 peke yake. Ilikuwa hospitali ya private ama ilikuwa ni private Said Fatuma. Sasa hiyo bili ilikuja 17,000. Hatuna pesa, niko na 3,000 peke yangu. Mume wangu hana kitu. Sasa pale nimwambia Mungu, vile umeanzisha mtoto ametoka. Na wewe Mungu naomba shughuli maliza nitoka hapo hospitali. Kweli kusema ukweli Mungu alitenda jambo. M-Pesa zilikuwa zinaingia kwa simu yangu. Pesa zilikuwa zinaingia mpaka tukafika 17,000 iliingia. Ni 5,000 juu. Kutoka hospitali tukaenda nyumbani. Kufika pale nyumbani alikuwa siari. Nilikuwa na buliti ile kubuliti kwaje. Dawa nitumia saa kukata ikiwezekana. Siku ikafika baada ya wiki daktari akaniambia usitoke kwa nyumba wala usitembee. Maana nilikuwa naona blackout. Ilifika wakati hata nikifunga macho naona chenesa mbele yangu. Nilikuwa naona mauti. Wakati huo sasa mume wangu alikuja ghafla kwa nyumba, alinikuta niko kwa kiti siwezi. Alinipepa juu kama mtoto mdogo. Alinikimbisha hospitali. Nilikuja kustuka niko Said Fatuma na muuliza niko hapa nafanya nini. Aliniambia ulikuwa vibaya. Wakati huo mume wangu nikafanywa emergency, nikarudi sawa. Tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani hiyo hali ilisha. Tukaanza tena maisha, lakini mume sasa nikawa simuelewi tena. Tuliendelea vile, mara yeye atoka nje simuelewi. Sasa ikabakuja nikashika mimba tena mtoto ambao ni Victor. Tukatoka mahali pale. Bado naendelea biashara, nilikuwa na biashara ya kuuza mali. Sasa wakati ule biashara ikaanza kuanguka, yule mama ashughuliki. Sasa pale ndio nikule, ndio nishughulike mimi. Niko kwa ile nyumba sasa. Mume yule alibadilika kabisa. Anaweza ingia saa 4 usiku. Akiingia kwa nyumba ananiambia mamake ndiye anaongea. Hivyo mamake akisema kitu ndio itakuwa. Na mamake alikuwa wapi? Mamake yuko bara. Mamake akimpigia simu akamwambia ni hivi, hivyo ndio itakuwa. Hakuna kitu kubadilika. Sasa wakati mwingine akaniambia niende nyumbani. Hapo niko na ujauzito miezi 2. Nikimwambia niende nyumbani, kweli kana mamako ni sawa sikatai. Lakini kuna kitu nahitaji unifanyie mamako asinifanyie wala babako. Aliniambia mamangu ndiye anasema. Kama uwezi sikiza mamangu mimi na wewe kuisha. Niliona ni kama mchezo. Nikamwambia mimi umenioa niishi na wewe. Ucha nioa nikae na wazazi. Ukitaka kwenda tuende nyumbani, tutaenda kuona wazazi tukiwa pamoja na tuendelee maisha yetu. Maana hata neno linasema ya kwamba utachana wazazi wako utaambatana na mke wako. Nikamwambia hiyo kitu hakunisikiza. Akaniambia mamangu ndiye anaongea. Mume yule alianza kunitesa ndani ya nyumba na ile mimba. Aniache chakula. Yeye anaingia saa 4 usiku, si mlevi, hakuli chochote. Akiingia anaweza nitukana. Hata sasa nitukana kitamba afike mlangoni amenitukana ya kutosha. Nilikuwa simjibu chochote. Akiingia kwa hiyo mlango nilikuwa nafungua mlango. Namwambia karibu. Wakati nilikuwa namwambia karibu unajua ya kwamba ile ukali utakuwa imeisha. Sifungui mlango nikaingia immediately ndani. Ninafungua ile mlango nimwangalia amebeba nini. Nimpokee. Japokuwa amenitukana maneno makubwa lakini nampokea. Wakati yule nampokea kama kuna kitu nampokea namwambia karibu. Ataniambia nimwekee maji. Ile maji nimwekea haji hata shilingi maji nilikuwa nanunua. Mtungi shilingi 5. Nguo saka akiacha para haji sabuni. Akija anataka zile nguo zimeng'ara. Sasa niko tayari kuomba hata kwa marafiki wakinipa 20 ninunue sabuni, ninunue maji, nivue. Aingie para akitoka ni msafi. Wakati ameingia kwa ile nyumba nimemkaribisha. Nikikaa tu hivi ameoga, amemaliza, ameingia pale nimemwacha pale. Yeye ameshiba, mimi niko na njaa na niko na mimba.
Nitaingia nilale na mwambia Mungu wewe nisaidie. Ataingia pale atachukua simu, ataanza kuongea nao mipango yake ya kando. Ataongea pale yani mambo ya kunifunja moyo. Nilikuwa naambia Mungu nataka unipe usingizi nilale. Mungu alikuwa ananipa usingizi na lala. Yeye ataongea na simu, akimaliza lale. Akiamka asubuhi anatoka ende. Anahesabu pesa pale naona lakini aniachia hata shilingi. Nilikuwa natamani aniachia hata shilingi 50 aniachie. Ndaamka asubuhi ni njaa. Nitaenda kwa majirani kuomba chakula. Jirani naye unakuta ni mtu na anapitia hali. Anaweza nipa chai nusu kikombe strong tea na ambuli moja ama mbili. Hiyo naye inaweza kaa hata siku 3 na mimba. Iliteseka sasa akaniambia hataki mtoto. Nitoe mimba. Ukiwa na miezi ngapi sasa hapo? Hiyo miezi 3. Nikamwambia siwezi toa mtoto. Mimi mwenyewe nataka mtoto. Wa kwanza amesha kufa tayari. Huyu mtoto wa pili. Nikamwambia siwezi toa. Akaniambia utatoa. Sasa alipoona story alianza kutafuta mbinu vile atatoa yule mtoto. Tukaendelea mateso ikafika miezi 5. Ndio yeye alienda akakunywa dawa za kuongeza nguvu mwanaume. Nguvu za kiume. Ndio yeye alikuja akanifanya mapenzi. Alitoka na kaenda. Wakati ninashuka kutoka kitandani, kuna ile mahali mtoto anakuanga, nyumba ya mtoto tunasemanga. Ile nyumba ilipasuka. Nikisimama kulikuwa maji na mwagika. Niko peke yangu, sina hata shilingi. Nikisema niende hospitali, siwezi. Nitaanzia wapi? Nitaambia nani? Bali nilisimama niliangalia juu nikamwambia Mungu, nilishika hiyo mimba. Mtoto huyu nitambeba na hii mikono. Ile maji likatika. Sikwenda hospitali. Sikujua mtoto yule ako hali gani. But nikienda kliniki naambiwa mtoto yuko sawa. Mateso, shida, njaa mpaka siku nikajifungua mtoto yule. Nilipojifungua mtoto yule nilienda hospitali pale Hanex. Nikafika saa 8 nikaambiwa nitume Makadara. Ilikuwa ni emergency. Nilifika Makadara pale, nikawa pale. Alinipeleka akanibwaga hapa akaniacha. Nikafika wakati nikajifungua pale, nikaambiwa baba mtoto yuko wapi? Nikimpigia simu nikamwambia nimejifungua. Aliniuliza umejifungua mtoto gani? Nimwambia nimejifungua mtoto wa kiume. Aliniambia ujajipanga na mtoto wako. Yeye ako nyumbani amelala. Nilibaki pale, nikaingia kwa wodi. Nilikaa pale ikafika saa 9 wakati wa kutoka. Marafiki wamekuja pale, sina hata nguo, sina kitu, niko na Pepsi moja. Mtoto yuko pale, shida yote mateso hayo, lakini Mungu alikuwa mwaminifu pale. Hiyo siku Mungu alitenda muujiza pale katika wodi. Mimi ndio nilifungua mtoto mkubwa. Mtoto alitoka na 3.5 sita hizo zote. Alipokuja alishangaa. Aliangalia mtoto alishangaa akasema funika mtoto vizuri. Tulipotoka pale tukaenda nyumbani. Ile chakula mara jirani aliniletea pale hospitali. Nilipofika kwa nyumba hiyo chakula ndio nikula nikalala. Alinifikisha kwa nyumba yeye akatoka. Hakununua chakula chochote. Alitoka akaenda. Aliingia kwa nyumba sana ni usiku. Ameshipa ametulia. Nilikula chakula mimi nikalala na mtoto wangu pale. Hivyo tukaendelea maisha. Anakuja baada ya siku 5 akaniambia kwamba mimi nitoke hapo niende nyumbani. Nikamwambia siwezi safiri sasa mimi mwenyewe nimeshonwa hata mtoto ni mdogo sina nguo. Nitasafiri vipi Kisini baridi. Barabarani tena Disemba lashi siwezi. Aliniambia nenda. Mamangu amesema. Ilikuwa ni hali. Sasa wakati kafika nikijaribu kungangana akaniambia itabidi utoke ndani ya nyumba yangu. Kama uwezi toka ndani ya nyumba yangu, mimi na wewe mmoja wao atakufa. Nikiangalia mtoto wangu ni mchanga. Sina mtu wa kuachia mtoto wangu mimi leo nikifa hii. Taacha mtoto wapi? Nilichukua mtoto nilitoka. Nilienda kwa ngoli yangu mwingine anakaa pale machoni. Nimweleza adresi nipate usaidizi. Angoli yangu na akanipeleka ofisi za watoto ili mtoto atisi apate haki. Baba mtoto aliitwa mahali pale. Alisema yeye atashughulika. Akaambiwa toa pesa za kuangalia mtoto. Akasema hana. Ikabidi polisi waingie ndani. Akaletwa Kiameni polisi. Alilala pale siku moja. Kwa vile yako na pesa alichitoa. Akaambiwa solve hiyo kesi kiise. Alipofuata mahali niko akaongea na ngoli yangu vizuri. Akasema mimi nitachukua mtoto. Nitakaa vizuri. Wacha tukansuli kesi ishe. Tukaenda tukakansuli kesi. Tukarudi akasema nikae pale kwa ngoli yangu wiki moja hata ute pesa nunue shopping nirudi kwa nyumba. Kasina wakasema kama umesema hivyo ni sawa. Baada ya wiki moja ikuisha. Alifunga nyumba, akabeba bagi nilikutana naye njiani, alienda Kisii. Nilipaka kwa kasini yangu. Kasini yangu akaniambia sio hapa. Itabidi utafute mahali pa kukaa. Kazi yako pia akafukuza. Alikataa.
Nilitoka mahali pale sasa nikawa siwezi. Natembea siwezi, niko na njaa. Niko yani naona blackout, niko na mtoto sina nguo. Nilikutana na mama mmoja, mtumishi wa Mungu, ambao ni mtumishi Rusi. Yule mama ndiye alinipokea kwake na mtoto. Aliongea na mzee wake. Mzee wake akakubali. Mzee wake alipokubali, nikakaa pale. Baada ya mwezi mimi nilikuwa hata ukinigusa hii ngozi nilikuwa ukinifinya hivi nilikuwa sisikii kama ni binadamu. Lakini nilipokuwa sasa nipaanza kukula chakula ndio nikaanza kusikia mimi pia ni mtu. Sisi zilianza kurudi kwa mwili. Nilikaa pale nikaanza sasa nifanya kazi pale kama kazi ya nyumba. Nipate kukula na nipate kulala na mtoto wangu. Nilikaa pale kama miezi 3. Nikasema hapana, wacha nirudi kwa mume wangu. Nilipigia majirani wakaniambia yuko kwa nyumba. Nilienda chuoni nikafika pale. Nikamwambia mimi nimerudi kwa nyumba yangu. Aliniambia si hapa. Kuna mwanamke alikuwa na mpango wa kando. Yule mwanamke alimpigia simu akamwambia sitaki kuona mwanamke ndani ya nyumba. Bwana alitoka akaenda kwa yule mwanamke. Aliporudi yule bwana alibadilika. Akaniambia utakaa hapo, utakaa nyumba yako Leticia. Nikamwambia mimi nakaa kwa nyumba yangu. Akaniambia uwezekani. Akanirushia kuchukua nguo zangu akashirusha hapo. Akacha akapepa vitu vyote akanipeleka nyumba yako Leticia. Nilisia nyumba hapa juu 1800. Anilipia mwezi mmoja, akanipa shilingi 500. Akaenda, sikumwona tena. Mwezi ikaisha na daiwa tena. Nikampigia simu pesa ya nyumba. Alitoa pesa nusu. Akaniambia nijipange nisimtegemee tena. Nikaona alisiwi hali. Nikafungiwa nyumba. Sasa hiyo mtoto ana miezi ngapi? Sasa hiyo mtoto yuko na miezi 4. Nikatoka sasa nikarudi kwa mtumishi Rusi. Nikakaa pale. Nikasema hapana, mimi nataka kukaa peke yangu. Nikatafuta mama mwingine rafiki yangu. Alikuwa na kanyumba kama tope. Yule mama akaniambia nimekupatia nyumba kaa. Tafuta kule na mtoto wako. Nilikaa kwa nyumba mwaka mzima. Nilianza kutafuta vibarua za mchengo na mtoto akiwa miezi 5. Naenda nafanya vibarua vya mchengo narudi. Ila niliambia Mungu sitaki mwanaume wa mtu. Sitaki pesa inaitwa ya mume wa mtu. Nataka Mungu hii mikono nilishe na hii miguu na mtoto. Sasa naenda nafanya vibarua pale. Yule mtu atanipa kazi leo, kesho atanipa. Kesho kutwa nikienda nataka niende naye. Mwambie hapana. Ulale naye. Sitaki nilale naye. Sitaki kabisa. Nikikataa hanipi kazi, nitarudi kwa nyumba. Nikiingia ndani ya nyumba nitalia kumwambia Mungu ni wewe. Najua Mungu uko pamoja nami. Ushaniacha wala sitakosa. Ile pesa nimefanya na nunua chakula pale ndani ile nyumba. Maana nyumba silipi, nyumba pia ilikuwa na stima. Hivyo nikaendelea. Maisha hivyo hivyo kungangana vibarua, nikaanza vibarua vya kufulia watu mpaka leo nafulia watu mimi. Hivyo hivyo nikaendelea. Kafika wakati mimi mtoto ako miezi 5.5. Mtoto aligonjeka. Wakati nami nikawa niko mgonjwa. Pesa niko nayo. Nikaenda nikajitibu mimi. Mtoto yuko mgonjwa. Sasa sina hata wezi. Nilifuata kasini yangu nikamwambia naomba unipelekee mtoto wangu hospitali. Kasini yangu alinijibu ya kwamba siwezi peleka mtoto hospitali na babake yuko. Yule kazi sasa alikufukuza. Siwezi peleka mtoto wangu. Siwezi dibu mtoto na babake yuko. Nilikaa kuchanganyikiwa. Mtoto yuko na pneumonia. Nilipigia kondakta kwa babake simu. Nikamuuliza mko naye? Akaniambia kwa nyumbani acha ingia kazi. Nilitoka nikaenda mpaka pale kwa ile nyumba. Sikuingia kwa hiyo nyumba, niliingia kwa jirani. Wakati niliingia kwa jirani, nilikaa na mtoto ni mgonjwa na mimi niko mgonjwa, nilikuwa nimekea shindano, bado naendelea na shindano. Yule mwanamke nikauliza jirani, babake mtoto yuko? Aliniambia ametoka sasa hivi ameenda. Akasema wewe sijui itakuwa vipi maana nimeleta mtoto amtibu, mtoto ni mgonjwa. Yule mwanamke alikuja mpaka pale kwa jirani. Alipoangalia mtoto nilikuwa nanyonyesha mtoto. Alipoangalia yule mtoto aliona mtoto anafanana papake, akajua hapa hakuna chake. Yule mwanamke alifuta ndani mwanzo. Mama yule alianza vita sasa hiyo. Ngumi, mtoto yule anyonya, alikuwa anapiga mtoto ngumi, kifua, anarusha kwa mtoto. Alikuwa anapiga yule mtoto wangu. Niliona mtoto wangu yakufa. Nilishika mtoto nikamrusha. Mbele yangu kulikuwa na kiti. Nilimrusha ili nisaidie mtoto. Niliporusha mtoto alianguka kwa ile kiti akaanguka chini. Mtoto basi akaanza kulia. Naona mtoto ameumia tayari. Hasa nikaanza kupambana na mama, kupigana sasa naye, kutetea mtoto wangu. Jirani yule anaingia kati. Mara ile sindano ameifuta iko chini. Sasa damu zinamwagika huku napigana sina nguvu.
Mtoto kula analia, ilipita sasa jirani ingilie kati akamkamata yule mama. Kabita mwingisi kwa lume yake. Nikachukua yule mtoto wangu. Sikuwa na nguvu kupigana tena. Nilikuwa mtoto wangu nikakuja Kimbeni polisi. Katika statement. Polisi wakiniona wakasema kimisa mtoto hospitali Maso. Nikaenda hospitali. Mtoto akaandikiwa madawa, sina pesa ya kununua dawa. Kabiti nirudi Kimbeni polisi. Niliporudi Kimbeni wakanipa pitiri. Nirauke Makadara iende Kajaswe nikawalete. Hapo nikipeleka nasikia sauti inaniambia achana na hiyo kesi. Mwachie Mungu. Nikafuata mama mtumishi. Nikamwambia nasikia roho yangu inaniambia hivi. Nikamuuliza wewe mtumishi wa Mungu nifanyaje? Akaniambia sikiza vile Mungu anakuambia. Maana vita ni za Mungu si zako. Mwachie Mungu utamwona Mungu. Nikamwambia lakini Mungu mbona Mungu ameniacha mimi napitia hii. Huyu Mungu si basi anisaidie. Huyo kasi nangu akaniambia nitakupatia pesa ufuate hiyo kesi. Huyo mtu mweke ndani. Lakini nasikia roho yangu inakataa. Nikachana na kesi. Sikufuatilia tena. Hiyo makaratasi nikatupa. Nikakaa. Bosi wa papake mtoto wangu alikuja. Aliposikia hiyo kesi alikuja. Akaniambia akanipa pesa nikachukulia mtoto dawa Maso. Tulikuja tukaketi tukaongea pamoja na kazini zangu. Baba mtoto wangu akasema atashughulikia mtoto. Alipoongea mbele ya wale watu tu. Lakini kesi ilipoisha mpaka leo sijaona shilingi. Alienda. Nami nikasema nimechoka kufuatana na huyu mtu. Nikamwambia Mungu shughulika. Nikasana mfarora kufulia watu. Hivyo nikaendelea. Wakati ile nyumba nilipopewa mwaka ulipoisha. Yule mama alisha ile ploti. Nilitoka pale. Ilipiti nirudi kwa mtumishi Rusi. Hapo mtoto yuko miezi 8. Niliporudi pale. Nikaendelea kukaa pale. Nikasikia nakosa amani. Nikamwambia Mungu nataka unipe nyumba ambao sitakosa kulipa renti. Mungu naomba unisaidie. Nikaingia pale. Nikasema barua. Nikamwambia Mungu ninapopata mtu anapitia shida. Mungu naomba sitakosa kumsaidia. Nikapata kibarua nikapata nyumba nikalipa nyumba hii 1500. Nikaingiza vitu vyangu hapa. Nikarudi kwa mtumishi Rusi nikakaa pale. Nilipokaa pale kama miezi 2. Nikamwambia nataka kurudi. Vile nilipomwambia ninataka kurudi kwa nyumba yangu mimi nataka kukaa peke yangu at least nifunguka akili. Nichue maisha maana mtoto yule aenda kutaka sasa. Mwaka ukaisha 2 hiyo. Miaka 3 nikasema nataka mtoto wangu sasa aende shuleni. Sina hata wezi. Sasa nilipoanza vibarua nikaanza sasa kulipa hapa changamoto mara umepata umekosa mtoto huyu. Marafiki wanakuja mninguo wananipa wananisaidia mtoto kukula. Mwingine anaweza kuja na chakula kanisaidia. Hivyo ndipo naishi. Naendelea hivyo. Nikasema wacha nitoke nimtafute Mungu. Nikaanza kwenda kanisani. Naenda kanisani mara na ashalingi pale kufanya kazi ya Mungu hapa na hapa. Ambia Mungu nisaidie. Sitaki Mungu akunichezea. Unipe mume wa kunichezea. Nataka unipatie mume atakaponipenda na mtoto. Wakati mwingine napata changamoto kwa mtoto. Mtoto huyu naye kwa anaweza kuja hivi anaambia mama nataka babangu. Pigia babangu simu. Na babake yako bado hapo Mombasa? Baba yuko Mombasa. Huko Mombasa anafanya kazi ya matatu. Sasa ingine tunaweza kukutana naye. Mtoto anamtambua kabisa mama huyu ni babangu. Atamwita daddy, ataitika na atamsalimia na ataenda. Hakuna kitu kingine. Hasa unakuta mtoto anapaki na uchungu. Mimi pia huwa naumia. Kama babake. Unaweza sema shika hii nulia mtoto. Hakuna. Hakuna. Na shule? Shuleni hakuna. Nilimwambia mtoto anataka kwenda shuleni. Aliniambia utajipanga. Mtoto huyu utajipanga ni mtoto. Sikuwa nataka mtoto. Sikuwa nataka mtoto. Mtoto ndio huyo. Mimi siniambia mambo ya mtoto. Sitaki ushughulika na mtoto. Jipange na mtoto. Nafika wakati mwingine mtoto anacheza na watoto wengine. Kwa ploti hapa kuna familia, kuna ndoa. Wale watu baba zao wanapoingia jioni. Watoto wao wanawakimbilia. Huyu wangu anapaki hivyo. Anaweza ingia ndani ya nyumba ya mtoto analia. Mami nami nataka babangu. Wana fulani ako na babake. Babaka amemlia kitu. Nami nataka babangu anilie kitu. Nikule na babangu. Nilale na mimi na babangu. Babangu ako wapi mami? Mpigie simu. Baba aliniambia nisiwahi mpigia simu. Nitasaje? Hapo sasa inakuta ni nakuwa stress. Hata kitu kingine unakuta ninalia nitamjibu mtoto nini? Mtoto anasalia hapa. Analia nataka babake. Nimpembeleze nifanye nini wapi? Analia nataka baba.
Hatalia mpaka mwishowe ni nyamaze. Mwishowe atakuwa mwili moto, tena nimtoe nimpeleke hospitali. Ni mwili moto, ni baba. Kama ile vibration mtoto kwa mtoto. Sasa kutoka pale nakaa tu najaribu kumleta karibu ili mtoto yule afanye nini? Apate na yeye ile upendo wa babake. Sasa nyingine naweza kitu hivi anaweza kimbilia mtu. Mami babangu. Mwanaume yote anaweza muona. Kama sasa kuna baba mwingine anafanya takataka. Sisi kubeba takataka kupeleka pale Sendere. Huyo baba mtoto wangu akimuona basi hata majirani wanajua huyo ndio babake. Huyo baba yani mtoto akimuona anaweza toka mbio. Akamrukia. Dadi. Anaisambia watoto wote. Huyu ni babangu. Hata ukimwona baba basi ni mchafu na hizo nguo zake za takataka. Mtoto yeye anamkimbilia tu hivyo. Mami babangu. Hata akiambia watoto wengine wanapaki kumshangaa. Wanamcheka. Mami babangu. Anaisamlia shika mkono mpaka hapa. Baba yule anaisafika hapo. Mmeendelea ambia salama. Basi baba yule anasheka anasema najua huyu mtoto kitu anakosa. Ni mtu ako na familia yake. Ni baba ako na nyumba yake. Najua mtoto anakosa upendo wa baba. Kwa vile sasa vile anafikiria hivi, basi hapa nikise mfuka mpe shilingi 20, nenda kanunue kitu. Basi mtoto atafurahi. Ataenda anunue kitu achenjoy na wenzake, basi arudi. Aende, na yule baba aende zake. Sasa wakimwona huyo mtoto anasikia ile rafu ya baba, bei inatulia. Wakati mwingine mama mimi nataka dadi. Ndio kwa chakula hapa mezani na mimi na mtoto. Mama babangu ako wapi na mimi nikule na yeye. Hata hukula na babangu. Sasa unakuta kitu inaniataki na numiza moyo. Utamani nami mtoto wangu pia kuwe na baba. Utamani kuona wakati naona mtoto yule anatoka mbia na kimbilia yule baba na mwagi. Utamani kuona nami mtoto wangu pia naye. Yaani natamani kuona kumbe ilikuwa yaani nafikiri ingekuaje ni babake. Hata mimi ningekuwa na vile kweli mimi pia ni mama. Sasa kitu inaniataki inaniumiza. Sasa wakati ule unakuta yule mtoto anatoka anaenda. Namwambia basi nenda. Mama basi nilie kitu. Sina itabidi nikope. Nimpatie mtoto kile kitu aenda afanye nini? Aenda anunue. Mama aone mtoto amenuliwa nguo. Mama sina nini na mimi. Kama sasa ananisumbua na baiskeli. Sasa ni baiskeli. Mami nataka baiskeli. Mami nataka baiskeli. Anaweza nisumbua na baiskeli. Na baiskeli unaweza muona ameingia hapa ametulia. Namwambia baba nitakulia baiskeli. Mama basi twenda town kuna baiskeli. Nenda mtanganya hivyo ni confuse. Baadaye naweza toka. Twende kanisani. Namwambia tunaenda town, kumbe tunaenda kanisani. Twende kanisani tushinde kule kanisani. Nifanye huduma pale kanisani kitoka nasikia niko na amani. Na yeye amesahau. Turudi hapa kwa nyumba. Na sasa tangu ukuje Mombasa, usharudi nyumbani? Hivi saa hii sijawahi kanyaga nyumbani. Kwa sababu sina pesa ya kunifikisha nyumbani. Wazazi wangu wanahitaji niende nyumbani pia niwasalimia. Pia wanahitaji kuona mchukuu wao. Awache wewe na mtoto. Sasa mtoto jana alimaliza miaka 5. Wanaongea naye kwa simu. Sina uwezo. Hawana uwezo wanaweza nitumania ili niende pia nikaona wazazi. Natamani. Sina. Mpaka niwe na fare ya kwenda. Niwe na fare ya kwenda kufika pale niwe nimenunulia kitu. Sina. Sasa unakuta natamani kwenda. Wanaongea na mtoto anasema Mungu mwenyewe akifungua njia utakuja tusalimie jamani utuletee mchukuu. Sasa nafikia hiyo changamoto pia natamani kwenda sasa tangu huyu mtoto asakuwa tumboni miezi 2 hapo nao. Sasa msimu miaka 6. Sasa wewe kama mtu angetaka kusaidia, unaweza taka kusaidiwa vipi? Yaani mimi na njia gani? Mimi kila nataka Mungu. Kwa maana mimi sipendi kazi ya kuajiriwa. Kazi ya kuajiriwa wasipendi tangu nilikuwa mtoto. Napenda kazi yangu, biashara yangu. Yaani mimi napenda mtu tu anifungulie tu biashara. Vya mali. Vitu kama hizo. Upenda. Maana kazi wewe naipenda, iko ndani, yaani unaipenda. Napenda biashara. Sipendi kazi ya kuajiriwa. Kazi ndio kitu wanapenda kwangu. Ndio maana yake napenda vibao. Wengine wanataka niwe kama mfanyikazi kwa nyumba zao. Siwezi. Inanishinda. Naambia ninapenda biashara yangu. Maana pia napenda Mungu. Nimeweka Mungu mbele. Hiyo kazi ya Mungu pia napenda kwenda kuifanya. Wanapenda kwenda. Kama weekdays leo wao natakana wewe tumefika pale. Napenda kwenda. Weekdays naenda. Nikienda kibarua asubuhi, mchana nimekimbia huko leo. Natoke niende nifanye kazi ya Mungu pia. Uwe inanisaidia. Kuna mahali naona nasongea vizuri. Wakati mwingine unakuta kuna wengine wanakuja. Mtu anapitia shida anapitia. Mwingine akona shida ya ndoa.
Unakuta na kiti hapa. Naongea, namwambia nenda kafanya hivi ndani ya nyumba yako. Simama hivyo maana nimeyapitia ndoa, mimi nimepitia ndoa. Kwa hivyo nikimwelekeza nenda kafanya hivi, mume yule akicha akiwa mkali, nyamaza. Usiwe mtu wa kumjibu. Usiwe mtu wa haraka wa kumtukana. Nyamaza. Ikiwa ulikuwa unamfanyia unamwekea maji, wakati ile amekuja amekutukana ama amekukosea, si wakati utasema ya kwamba usimwekee maji. Hapana. Wakati sasa ndio unastahili umwekee maji vizuri. Ndio unastahili umpasie chakula vizuri. Ndio unastahili unampokea vizuri. Wakati amekukosea mlete karibu. Mkaribishe yule mtu karibu. Wanakanzo watu kama hao. Wanakuja na wakanzo na mtu anakuja anasudia. Anasema lakini nimemwona Mungu. Kupitia Roho Sauli umenisaidia. Maana unakuta mume amekuja ni mkali ndani ya nyumba. Akikujibu uko umeshamjibu. Kitu ya kwanza mnakutana mnapigana. Nyumba ile inakuwa ni moto. Wale watoto wanakosa amani. So wanamwambia wewe mama unastahili kunyamaza. Usi haraka wa kujibu. Kama unaona mdomo wako ni haraka wa kujibu yule mume wako, chukua maji. Chukua maji weka ndani ya mdomo. Ile maji usiyameze, yakae pale ndani ya ile mdomo. Yule mume akikutukana anakurushia, ile maji kwenda ya mdomo, utaongea kweli? Hautaongea. Utanyamaza. Wakati yule mume umeona amenyamaza, ametulia kwa sawa, mesa ile maji. Endelea. Pika chakula mapema, muandalie vizuri. Mume yule akienda kazini, mshindikize vizuri. Wakati yule mume ameenda kazini, piga magoti, muombe, mwambie Mungu nimekuachia, naomba Mungu kamlinde mahali ameenda. Maana anaenda nakutana na mengine. Kwa hivyo naomba Mungu mtangulie. Na anaporudi Mungu akiwa mzima, tena nitakushukuru. Nakuta ndoa sinasimama. Wengine wanakuja wamefunjika moyo. Wengine ni single mata kama mimi. Inawasona waambia hapana, tulia. Mungu atakuletea mume. Kwa mimi pia kwa mume wako, Mungu atakupatia mume ambaye atakupenda na hao watoto. Usione ya kwamba umeacha na watoto ukaanza kujiuza, ama ukaanza kuona ya kwamba mali imefikia mimi naelekea uraibu, kukunywa pombe sijui nini kujiuza. Hapana, tulia, kimbilia kanisani, kimbilia watumishi wa Mungu. Kupitia pale utapata ushauri na utasimama. Kuna mtu Mungu atatumana ni kwa ajili yako akasimama ni kwa ajili ya nafasi yako ili nyumba yako ikasimame. Kupitia maombi mtaposikana, itakusa yule mume akabadilika kule nje, akarudi kwa nyumba yako. Kwa hivyo usione ya kwamba mama umeachwa na mtoto ukaone ni mwisho wa maisha. Hapana. Mungu yuko. Kupitia kazi ya Mungu, naona Mungu alifungua njia, mtoto alipata shule. Ijapokuwa anapata changamoto kwenda kusoma. Kuna mwenye alitokea amesimama na school fees peke yake. Ana school fees ni 8,000. Anasimama na school fees. Hapo kuna tekana pesa ya lunch. Pesa ya lunch ni 5,800. Kuna hiyo pesa ya break pia 1,000. Yote inakuwa 5,800 kwa mwezi kupata. Hasa hiyo pesa unakuta inakuwa changamoto kwangu mimi. Kupata hiyo pesa ni ngumu. Mtoto anafaa kule, akitoka shuleni akirudi hapa nyumbani anahitaji chakula. Anahitaji kufaa mtoto yule. Kazi ni hizi za nyumba. Nenda nifanye kibarua nipate 500. Nyumba ya wenyewe inadaiwa hapa na lipi 1,500. Maji hapa tunanunua mtungi ile shilingi 5 20 liters. Ile ni maji ya chumvi si ya kukunywa. Nikinunua ile mpaka niende nitafute pia maji ya kukunywa fresh. Unaona? Sasa unakuja maisha yanakuwa ngumu. Ukipajidi ile 500, mtoto kumtoa asubuhi kumpeleka shuleni napanda gari matatu. Kuna pasi, sina uwezo wa kulipa pasi, mlete mrudi chukue. Sina. Sasa unakuta nenda na matatu. Nirudi na mguu. Jioni naenda saa zingine tunatembea na mguu. Urudi na mguu nakuta analia njiani. Tupande gari mama. Ambia baba sina pesa. Mama uko na pesa? Ambia sina. Lakini unakuta tumefika kwa nyumba hakuna. Hakuna. Tutafute vile mtoto akule. Yeye hataki kujua kwa mamangu anajua mamangu ako nayo. Anahesabika sima hapa kakata. Mama mimi nataka mchele. Au na mchele. Ufanyaje? Hasa itabidi umlazimishe kulazimisha hata kula vizuri. Anaweza kula kidogo aingie halali. Mwambia mama mimi nimeshiba. Sasa unakuta anapata changamoto. Kimaisha inakuwa ni ngumu. Hata kufanya kwa ni ngumu. Shuleni ndio hiyo saa kama saa ni Disemba. Saa hii hataki kujua saa ni baiskeli. Ndio ananiambia, mama nataka baiskeli. Sasa ingine ananiambia mama mimi pesa hii kama hiyo siku yake ya jana. Mama si ndanulia keki. Ndanulia keki na mimi nikate keki. Namwambia baba nitakunulia. Saa hii kufaa. Saa hii kama saa hii kunatekana vitabu shuleni. Niko na book list hapa. Hiyo ndio inanipa stress sasa. Hiyo vitabu vya kusoma sasa hivi vitabu vya wanaandika ndani. Si kama zile exercise book sisi tulikuwa tukiandika exercise book. Ndio utanunua exercise book na kuna test book. Test book sasa unaweza kuandika ndani. Ndio unasapata 320, kuna mpaka ya 500, kuna mpaka ya 1000. Sasa vitabu kama hizo
Mimi nakuta kibarua nije. Sana sana unaweza pata 600 kwa siku. Hiyo ndio kibarua. Nipangie chakula, nipangie nyumba, kununua maji. Kila kitu ndani ya nyumba hiyo. Hata hiyo 600 isitoshe. Haitoshi. Sasa mtu akitaka kukupata anakupata kwa namba gani? Mimi namba yangu ni 0706 74 24 62. Rudia tena. 0706 24 acha nirudie tena. 0706 74 24 62. Hiyo ndio namba yangu. Na jina itatokea Lydia Mukua.